Januari, kuna watu watapigwa na kanjeve Januari. Juu saki nzishaanza kama kawaida hapa tumekaa kukuvutisha erio mtaani na tukupeleke na rada. Kama kawaida jina ni Mwas, mtu wetu kipenda Getherize favorite boy. Si tukiambe venye headline zetu ziko leo. Dede kutujisha kionjori job alafu mdama kundonyo blood our office, na tukiangalia pande ingine mdraya NHIF kustopishwa na grao basa wametuja Ernesto Valverde. Kila kitu iko rien, si tukimbia tieke hadi rotejua risto zetu leo. Naenda hivi na come, we shall overcome. Hizi ni maneno si zangu, ni za kionjori mwenye saini former CS wa agriculture. Kumbuka leo Ngware Orezonya atu amerishafu cabinet, lakini watu kaa kionjori wameumanjei. KOT nayo haikulala chini, ilisema manzejo dede ndio zilifanya kionjori ya tujue wax. Kumbuka asa hapo Friday aliambia wadau, ukiona dede ina hepa mtani kwenye uchuku wako kamboto ko utweet, na tutakemba kama neno na tukonfirm pia. Wasi wengine wamekuwa affected ni CS Kamunya mwenye wamechukua agri. Rachel Omamo sahi amechukua pande ya foreign affairs, na ye Monica Juma akapele kwa pande ya defense, na mtu wame make comeback asa hapo ni Mutahi Hikagwe. Kumbuka alikuwa kwa gava za kitambo, lakini sahi amechukua health. Wanjwana ri watu kaa kionjori itawapiga, na kuna wenye mraa zao zimeiva, lakini venye amesema ye haendi na ye ni general na atazidi kupigana asa hapa nje. Economy imekuwa tough mtaani na inagonga wadau vi deadly. Asa hapo kuna risto moja inatatisha, mdama na mnyaju wake walikuwa wamecamp nje ya Siari Faro Hospital wakitry kundonyo blood yao ndio wasecure fees. Udem aingie chuo, Udem aliscore 386 marks KCP, lakini juu ya maweng hawezi kuingia chuo. Pia asa hapo jana kuna mboto kona vi daily trend ya Moru alienda chuo na boka na bambili za sabuni, lakini wadau walicheza kiwano akamua Korea Joho Dambosa Kodhea na Jalas walimlipia fees for the period of 4 years. Na wadau ukiwa hapo mtaani joko unaweza saidia juwezi jua kesho itakuwa aje. Risto ingine ilianza mwaka na kuchatisha ni mambo ya NHIF. Asa hapo wali come up na rules ndetu zenye zilikuwa zina daimanze watoi watano pasta. Asa hapo hatuta kuwa tunakava, na pia bibi lazima kuwe mmoja. Wadau wali jagas na wakapasha, lakini saibo rezo nyato ameteza kiena akasema manze yaka kama neno kwanza kakule block kastopisho. Asa hapo tu consult ndio tujue ni aje. Kumbuka hii kitu ilikuwa imejaza hadi kukakuwa na polygamous group yenye ilisema hatuwezi na kotu pia ilikuwa inasema iwezi na iwezi. Acha tuone venye kama neno kata songa na tutakupeleka na uradi hasa hapo hizi consultation zikiisha. Tispo tukilandi na kuambia pia huku kuna mse ametujwa, na tunaingia direct hadi Spain. The Catalunya ukipenda Barcelona wametuja Ernesto Valverde mwenye alikanao miaka mbekse na miezi nane. Humse alishinda La Liga mbekse na pia akashinda Super Cup, lakini venye alinyukwa na Atletico Madrid kwa Super Cup inaonekana Bartomeu mwenye ni president wa Barcelona alijagas na akaamua songe. Kotare mpya nchaanza kazi na alintroduciwa leo kwa presa. Na tukiangalia pande nyingine ya Kenya, rishafo pia zimetupe PS mpya wa sports mwenye anaitwa Joe Okuda. Huyu mgaiza anatoka kwa CA kuwa PS wa pande ya tourism, na bado enzi ingine alikuwa PS wa culture. Maybe atacheza kiae na sports iendelee fiti. Kwa Catalunya watu wangu wa Barcelona tunasema viva. Acha tuone venye kama neno kata songa, Real watatupiga ama tunabeba hii kitu tena. Kama kawaida before ni vamos, lazima ni kuangushia shang word of the day. Na this time round nimesema juu chuo ndo inasema saa hizi, hata ni kuangushia moja. Shang word of the day ni chopi ukipenda mwerevu ama bright. Nyambuliko ama mfano katika sentence, manze John kiwa chuo nilikuwa gachopi, hata kinaurea wanatambua haka kama neno. Iko hii CV, ukiwa na riba kali asa po mtaani kwenye, cheza kiwewe hashtag ni riba na rieng. Ukicheza kiwewe nitazikemba asa po, na juu wewe unapenda kukemba hizi maneno. Chaza kiwewe na kengele ilia kulia. Si round another asa pa riba na riba.